Tumesema viongozi wetu wa Kiluhya waheshimike. Kunao vijana wachache hasa kutoka jamii yetu wanatembea pia wanadharau wenzetu. Na hawa ni vijana wachanga kutoka jamii ya Mulembe, badala ya kumheshimu kama Wetangula, kumheshimu Msalia au anaenda kuwatusi. Hiyo tunasema vijana wetu wawe na heshima. Ule Malala anashinda akitembea na mtukana Wetangula, anamtukana Msalia, tunasema aheshimu viongozi wetu. Na sisi ni lazima tutembee pamoja tuweze pia kuweza kuhakikisha kwamba hawa viongozi wetu wanaheshimika.